Ari. Mimi ni binti Poi Meldapo, niko na Ramadhani Mboduke. Yeah. Utuambie faida hizi mechi za kirafiki. Mechi za kirafiki, unakumbuka Simba. Kilio ambacho mashabiki wanakifahamu, chemistry, muunganiko. Muunganiko maana yake ni mahusiano baina ya mchezaji na mchezaji. Wakati mwingine mnapocheza hamtumii maneno, non-verbal communication. Mawasiliano yanahusisha tu ishara, gestures. Mawasiliano yanahusisha kuzoea tu by imagination, by instinct, kwamba mwenzangu huyu Augustin Okejefa akisha dribble mpira wake kwa mguu wa kulia akienda upande huu, mpira unaofuata utapiga pale mbele. Sasa wewe Steven Dese Mukwala, wewe Lionel Ateba Mbida, wewe Valentino Mashaka, wewe Kibu Dennis Prosper, wewe Joshua Budo Mutale, wewe Edwin Charles Balua, ukimbilie wapi ukanufaike na huo mpira kutoka kwa Augustin Okejefa? Yeye nimemtaja kama mfano, lakini Deborah Fernandez Mavambo kadhalika, Awesu Awesu vivyo hivyo. Kwa ujumla Simba tunafahamu vizuri, wamesajili vizuri sana katika msimu 2024-2025. Wasifu wa wachezaji waliowasajili, ukiangalia na wale waliopo, unajikuta Simba ina kila sababu ya kufanya vizuri msimu huu. Lakini pindi wanapocheza, ambacho kimeonekana mara kadhaa, changamoto iliyopo ni juu sasa ya maelewano haya ninayosema ya uwanjani, mahusiano, muunganiko, chemistry. Limekuwa neno maarufu hivi karibuni kwa mashabiki wa soka, ni kwa sababu hii tu kwamba Deborah Fernandez Mavambo ni fundi, anafahamika. Lakini mpira wake wa mwisho sasa katikati pale, kishafanya mauchawi yake yale, piga chenga wapinzani, kadensi kalala kushoto kana kulia, mpinzani kapita huku. Sasa ule mpira sasa anapoupiga Lionel Ateba Mbida, ambaye ameripoti hivi karibuni tu ndani ya kikosi cha kundi la Msimbazi Simba, anajua mipira hiyo inaenda kumfikia vipi, ili mwisho wa siku awape furaha wana Msimbazi kwa kufunga mabao, kwa sababu yeye ni mfungaji. Inamfanya Joshua Budo Mutale awai vipi kosa hiyo mpira kutoka kwa Jasha Ahua, asiwe offside lakini umfikie, halafu mwisho wa siku atoe pinpoint crossi ama passes, zikiwa mwezi za cutback passes zenye umbile V, ili mwisho wa siku wenzake kina Debora akiwa amesogea mbele kwenda kuungana na kina Ateba wanaposhambulia, Awesu waifikie mipira, wafanye majaribio ya kufunga na kuwazidi wapinzani. Sasa haya yote hayamalizwi kwa mdomo, hayamalizwi kwa namna nyingine yoyote isipokuwa ni kwa kufanya mazoezi uwanjani ya kucheza, lakini pia kwa kufanya kwa kucheza mechi kadri inavyowezekana, sio za kirafiki na rasmi. Kadri mechi zinazozidi kuchezwa, ndivyo wachezaji wanavyozidi kuchanganya katika eneo hili linaloitwa chemistry. Yaani ni kama vile gari inavyochanganya mwendo au chombo chochote kile. Kadri muda unavyoenda, matarajio ni kwamba chombo kilicho kizima ndivyo na mwendo uchanganye. Si ndio? Sasa kwenye timu, kwenye mpira wa miguu, dhana hiyo ipo. Kumbuka Simba wamesajili wachezaji wapya kwa msimu wa 2024-2025 ni zaidi ya 10, takriban 14, sio? Sasa wachezaji ukiwa nao zaidi ya 10 wapya, wakichanganyika na waliowakuta akina Mzamiru Yasin na wengineo, kina Shemalon Fondo, akina Ali Salim, maana yake ni kwamba lazima hiki kitu kinachoitwa chemistry, muunganiko, kifanywe kazi ili mwisho wa siku Simba icheze kama timu. Kumbuka muunganiko huu pia unamhusu kocha mkuu Fadlu Davids, kwa sababu naye ni mpya na benchi lake la ufundi. Muunganiko huu wakati mwingine ni nje hata ya uwanjani, kwa maana kwamba kwenye dressing room kujuana tabia, mwenendo, kwamba huyu mwenzangu hapa akishafanya hivi ile jambo kama mind, nisije nikamkorofisha, kwa sababu mpira wa miguu unahitaji furaha ili mcheze vizuri. Ukishamkorofisha mwenzako, ukimtoa kwenye mudi, basi hata utekelezaji wa mipango kazi ya mwalimu inakuwa ya shida, ampati matokeo. Hili la chemistry linamalizwa kupitia mechi mbalimbali za kirafiki. Ndio maana hivi karibuni Simba tumeona wamecheza dhidi ya Al Hilal Omdurman, si ndio? Maana yake ni nini? Iliisha moja moja. Lengo lao, naamini benchi la ufundi alikuwa matokeo. Ninataka kuona namna gani sasa Lionel Ateba Mbida ambaye ameripoti yeye late kwa sababu amefanya usajili wake kuelekea mwishoni mwa dirisha kufungwa, lakini namna gani sasa anaelewana vyema na Fernandez Mavambo, anaelewana vyema na Valentino Uma anaelewana vipi na magolikipa wao kama Musa Kamara, lakini naye anaanzisha vipi mwendo na mabeki wake wakati kina Shamu Karabu, akina Shemalon Fondo, akina Abdul Razak Hamza ambao wanao ni wapya. Kadiri ya siku zinavyokwenda na kucheza hizo mechi, ndipo unapoona kwamba umuhimu wake ni pamoja na huu, kwamba chemistry, muunganiko ujengwe. Lakini pili, kiufundi zaidi, mbali na muunganiko, mwalimu Fadlu Davids ni mpya ndani ya kikosi cha Simba, alafu wachezaji wale waliowakuta kwake ni wapya, lakini na wapya waliokuja ni wapya,
Sio, unaelewa vizuri. Sasa seti hii, jozi hii ya watu wapya wapya. Kiufundi unaweza kukuta waliozoea katika mfumo wa 4-2-3-1 baada ya golikipa, uchezaji wao mwenendo wa mpira ni mwingine na ule ambao anauleta Falu Davis ni 4-2-3-1, lakini pengine anataka kiungo mpira ukiwa unashambulia upande wa kulia asimame sehemu X. Ukiwa unaenda kushoto, beki asogee juu mpaka mita kadhaa. Hayo analeta Falu Davis kwa wachezaji ambao hakuwa anawaongoza. Kwa hiyo ni vitu vipya. Ili kuona namna gani wamepokea mafunzo hayo kwa ajili ya manufaa chanya kwa Simba ambayo inakwenda kucheza mechi ya kuania kufuzu hatua ya makundi na timu ngumu ya Al Ahli Tripoli, ni lazima kucheza mechi kadhaa za kirafiki. Halafu mwalimu baada ya mechi anafanya tathmini yake kwamba kumbe hiki anachokitaka anaitekeleza vizuri sana ni Mzamiru Yasin. Halafu huyu Okejefa huyu nikitaka kumchezesha yeye simpi maelezo haya, itabidi atekeleze maelezo haya kwa sababu yeye ana fit zaidi kwenye maelezo haya. Lakini Okejefa akicheza na Mzamiru pengine ndio tunapata matokeo mazuri zaidi kuliko Okejefa akicheza na Mavambo. Pengine Mavambo akicheza na Mzamiru ndio anacheza vizuri zaidi kuliko akicheza kiungo mwingine yeyote. Awesu pengine akicheza katikati ya Yeshua Budo Mutale pamoja na Edwin Chazibalua mnapata matokeo mazuri zaidi. Pengine akianza Valentino Mashaka timu inakuwa haipati matokeo chanya isipokuwa Valentino Mashaka aingie dakika kuanzia 70 au aanze. Haya yote viji questions, viji maswali maswali hivi, majibu yake yanapatikana kupitia mechi za kirafiki kwa sababu mazoezi ni mazoezi, mechi ni mechi. Kwenye mechi pale mwalimu anachukua tathmini yake, anaenda kuifanyia kazi, mwisho wa siku atajikuta Simba hatimaye aina wachezaji walionao na wasifu wao ulete matokeo yanayoendana na wao. Kinyume chake, kama hakuna chemistry kwa maana muunganiko wa wachezaji na wachezaji, kama hakuna muunganiko wa kocha na wachezaji wake kuwajua kwamba mfumo huu unatuletea matunda haya, basi inawezekana ukajikuta Simba inashindwa kutimiza mpango kazi wake. Kumbuka Simba wanawania ligi kuu Tanzania bara ambayo hawajatoa ubingwa wake misimu mitatu mfululizo, imetolewa na watani zao jadi Yanga. Simba wanafukuzia taji la kombe la shirikisho la benki CRDB ambalo mara tatu mfululizo wametoa watani zao jadi Yanga. Simba wanataka kufanya vizuri katika michuano ya AFL. Simba wanataka kufika mbali na ikibidi kutoa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Kufikia yote hayo, maana yake ni lazima haya mambo yawe addressed, yatafutiwe majawabu, na majawabu hayo hupatikana kupitia hizi mechi za kirafiki. Nadhani nimeeleza kwa kirefu, huenda imeeleka. Ama imeeleka kwa uzuri kabisa na watu watakiona, wameshaanza kuona mabadiliko kile ambacho kinafanyika. Ni kweli, kwa sababu fikiria mchezaji mpya. Jasha Ahua, si mpya. Muunganiko si bado. Ndio player of the month. Ndio mchezaji bora wa mwezi wa ligi kuu Tanzania bara na kupata bure bure. Simba hawana muunganiko, ndio tunajua na wenyewe wanajua. Lakini wakati hawana muunganiko, madhara yameanza kuonekana kwa wapinzani. Mechi mbili wanaongoza ligi, mabao saba hawajaruhusu bao. Rekodi hii ya mechi mbili kuwa na mabao saba hawajaruhusu bao wakiwa wameshinda zote, kwa mara ya mwisho waliifikia msimu wa 2017-2018. Tangu 2010, namaanisha tangu 2010 mpaka hapa msimu huu, msimu ambao wamewahi Simba mechi mbili za mwanzo wa msimu kufunga mabao saba hawajaruhusu bao ni msimu huo wa 2017-18 ambao walitoa ubingwa. Sasa wamefikia hivyo wakiwa bado na muunganiko. Huyu Jasha Ahua amekuwa mchezaji bora. Kocha Falu Davis amekuwa kocha bora. Muunganiko bado. Vipi kama muunganiko ukikubali? Jasha Ahua mechi mbili kacheza dakika 147, kapiga mashuti manne, mawili on target, kafunga bao moja, katoa assist tatu, jumla kachanga mabao manne, kafatoa pre assist. Lile bao lofunga Steven Dese Mukwala ni pasi yake kwenda kwa Kapombe, Mukwala akafunga. Kwa hiyo kachangia mabao matano katika saba, ni mchango wa mabao wa takriban 73%. Hapa muunganiko bado. Sasa hizi mechi za kirafiki wakicheza, muunganiko kitimia, matarajio ni kwamba kwenye makaratasi hiki ambacho ashakipata kwa mechi mbili tu basi kiongezeke zaidi. Lakini uhalisia uwanjani tutakuja kuona kadri mechi za kirafiki wanavyocheza na michuano rasmi.